nilishukua mkono nikaingia kacha bathroom after nimeingia niliingia 1 week before before after one, oh, one week after recruitment after wengine wamereport oh chini ya maji okay sasa nikachapa hapo nikachapa kumbe niko na chapa beke yangu lingile mlango ya nyuma sasa nimeingia mlango wa nyuma ehe chapa drill nikachapa drill production ya drill ndio hiyo chapa drill kidogo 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 sikumaliza drill hapo ndio nimeambiwa unajua ukimaliza drill takome umehitimu kwa askari sasa. So ulienda mpaka kwa kujua magazine ni nini bunduki ni nini zozote ulipiga. Tukimisho toka nyumbani tuko tunaa kwa manyumba. Kwa vichaka ndani. Vichaka ndani. Ninachungulia maybe naangalia maskari wako toka ndani ya miwa, chai. Nikiona maskari kila uniform na kimbia nawaambia msitoke. When do you look? Sawa, karibu kwa show. Jambo guys, this is your guy ZEKI. So leo tuko na very interesting guest. Jamaa nilipatia story yake. Nikafeel siezi enjoy peke yangu. Actually it was very interesting story. So nikamwambia akuje tu kwa show. Ashe na wazi. I get to encourage mavijana pale nje. Actually he's very new in Doha. So taacha introduce. Na ende direct kwa point. Hatuna story mingi ya kuwapatia tu apeleki mbali bro. Karibu kwa show. Tutatuambia unaitwa nani? Toka wapi mtaani? Na ulikuja aje Doha? Karibu. Aya, asante. Eh, karibu kwa show. Kwa majina naitwa Naftal. Naftal. Yeah. Toka Kenya. Kenya. Kisii County. Watu wa Matiangi. Watu wa Matiangi. Karibu kwa show brother. Yeah. So the first time kukuja Doha. Karibu. Yeah. So mara kwanza nina furaha sana kufika Doha. Juu nilikuwa naisikia. Ulikuwa unaisikia kutoka mtaani. Story kutoka kitambo hapo kuna Qatar nini. Hata nimekaa kaa kidogo na nasikia Doha capacity of Qatar. Oh, ulikuwa unasikia Doha but huko unajua ni Qatar. Nimechanuka kidogo ndio nilijua kujua capacity of Qatar ni Doha. So yeah. Anyway, sasa nataka tu tupeleke tu na rada direct. Si hata watu watai kujua ulisoma wapi. Watu watai kujua ati ulikuwa unafanya nini. But mtu ambie interest yako ya kuja Qatar ilitokea wapi? Anyway, juu ya maisha tu. Hata maisha imenisukuma bana. Ndio kama ni kuja huko Qatar. Anyway, mimi ndio nifanya kazi ya serikali. So kufanya hii kazi ya serikali. Na venye Kenya venye imekuwa. Na nilirusha shamba tu. Kupata hiyo kazi. Kwanya miaka kidogo ndio hiyo nyumbani. Kuja nyumbani maisha ikanyanga. Nilibidia kabisa ikakuwa ngumu. So briefly unaweza tuambie ukofanya kazi gani ya gava and then how like ili drop aje mpaka ukarudi home. Nilikuwa nimeanza nilijianga KDF. Oh, ulikuwa soja? Yeah. Ha? Yeah. Acha nikae vizuri. Okay. From there ikafika wakati. Ngoja ulikuwa soja, hebu tuanzie hapo. Uliingia hapo multiple recruitment. Ilikuwa na jamaa mmoja kwa kuna chidi vizuri tu nikafika ndani. Okay. Sasa nikafanya training, kafanya training. Okay. Towards to graduation. Sasa hiyo si namba yangu ikakata. Kasema no graduation. Ati namba yangu ikakata aje sasa? So I don't know, ikakata aje nikaambiwa siko kwa list ya graduation. So mimi nilikuwa nadhania unajua before uendelee sana. Acha tupeleke story pole pole. Unajua hata sikuwa sikuwa expect. Ulienda ukafanya recruitment. Ukapita kila kitu. So me from my side what I thought maybe na other viewers pale nje. Ukishaingia recruitment umeenda kambi wewe ushakuwa serikali. So unamaanisha kuna kuenda pale na kufeli hebu tupeleke na rada. Na kufeli iko. Juu recruitment yangu yenyewe ilikuwa. Jua Kenya lazima utafute mtu wa kukushika mkono. Okay.
nilishukua mkono nikaingia kacha bathroom after nimeingia niliingia 1 week before after one week after recruitment after wengine wame report oho chini ya maji okay sasa nikachapa hapo nikachapa kumbe niko na chapa beke yangu ulikuwa unapiga drill peke yako peke yangu bwana yani ulikuwa una graduate yako pe... so interesting ndio wakati mimi sikukambiwa hauko kwa list ya graduation tabidi nitoka wana nyumbani sasa hebu nikuulize during graduation watu wakiitwa kunakuwa na register ama hata iko ngoja graduation ulipiga training miaka ngapi as in miezi ngapi 4 months as in pale unaona pale kwa gate ukiingia mimi na sio mtu hizi ni speculation na imagination zangu jumisi yenda kwa kambi ya ya KDF ukiingia kwa gate barua ikaangaliwa kila kitu iko sawa wakati unaangalia barua ni watu wakati unaingiza watu wenye kutoka recruitment sasa mkiingia so mimi si kwa hiyo group itangulia kaingia sasa ndio huko lingile mlango ya nyuma sasa nimeingia mlango wa nyuma ehe acha patrolling production ya drill ndio hiyo acha patrolling kidogo sikumaliza drill hapo ndio nimeambiwa unajua ukimaliza drill takome umehitimu kwa askari sasa so ulienda mpaka kwa kujua magazine ni nini bunduki ni nini zozote ulipiga so you are a moving weapon Okay, endelea. Sasa ikafika siku kwenda nyumbani. After sasa vile nimetoka hapo ndani. Okay, walikuja wakaita hiyo malist. Niambiwa hautajiki kukaa hapa. Okay. Juu kana tena itakuwa kitu kingine hapa. Joko kwa list. Okay. Uliingia hapa ndani. Okay. Itabidi uhepe. Sasa ni kuhepa si eti walikutoa legally tu ati upite kwa mlango wewe. Tena vile uliingia hivyo ndio unatoka. Na uliingishwa haijulikani. Achini hapo iko aliko kwa registry. So itakukalia mbaya. Kutoka hapo aibu iko nyumbani ukoje. I know. Siko yana nyumbani direct. Nikaenda mahali nikaka. Hiyo ni kuna familia. Wacha nikurudishe kwa KDF. Kwanza hiyo story sink. Vile ulikuwa hapo ndani kulikuwa mbako ukapewa kitanda. Hakuna register ya daily ati wewe kurutu namba fulani unakoga kwa hii kitanda na hii kitanda na hii kitanda na namba ni namba 50 ama 40 kwa hiyo namba kuna venye kwa ananichesa so unaambia kocha kuna wewe hata kuna by the way uko ndani mpaka mtu anazaletwa 2 months tu graduation Kenya yetu hii Kenya yetu okay so ikavika ni ndio hiyo nyumbani. Nikaenda mahali kunaitwa Kiumbu. Okay, karibu Keroka I think. Hapo karibu Keroka. Mhm. Nimeona hiyo nyumbani ni kali, nianze kufanya biashara hapo. Okay. Nikaanza kuchapa biashara ya kuuza mandazi. Kwa barabara tu. Na wakisi wanauzaga mandazi na kangumu. Kutoka hapo nikauza mandazi, nikiwa na bibi yangu na by the time nilikuwa na mtoto mmoja. Ah, that's nice. Mhm. Msichana. Tukafanya hapo, nikapata pesa kidogo, nikaanza viatu, kuuza viatu. Nikaja bibi sasa akiuza hiyo mandazi na chimbi sasa vitu vimeanza kuingia kidogo. Okay. From there ndo nikapata information kutoka kwa uncle yangu. Lakini si ulikuwa umechalibu nini? Kuja nikuchalibia hapa tena kwa serikali. Okay. Tuma application zako, mtila misura mtila. Okay. Kama kasho. Hapo chimbio. Nikaenda hapo. Nikaika hiyo hiyo nini zangu zikatimu. Nikaito nikaenda kazi. Kachapa kazi. Nikafika sasa takuwa approved. Ilikuwa kazi gani? Ilikuwa kama section, ilikuwa section ya pension. Kutengeneza pesa watu wa serikali wakiritaya na kutengeneza pesa mimi nilikuwa nakanga pesa. Niko ofisi. Kwa ofisi. Mhm. Nikakaa hapo Basi kavika wakati kutoka kasho. Kwa wakati kwa tutasema kuandikiwa approval. Mkuwe permanent. Kwa pamoja. Chile akasaini hasa mali ilifika. PS akakataa kusaini. Yako peke yako ama watu kadhaa? Kuna watu wachache. PS yako saini. Kabili naye ndio mimi mbali. Kaka nyumbani.
sababu maisha ndio inanisukuma sasa. Na hii ni mwaka gani by the way? Ilikuwa 2017, 2018. Aha. 2019 hata 2020. Mhm. COVID. Wa COVID sasa. Ah. Ndio nimesimamishwa. Kana sasa ngakaa Nairobi, unacho maisha uwezi na nyumbani direct. Tena. Kakaa Nairobi, kujaribu Nairobi. Hai Nairobi maisha. Nikasema acha niende mjengo. Mjengo ngapata wazee wanatoka security usiku kuja mjana ndani mjengo. Sasa ngauliza sasa mimi nimepata haja hiyo ndani security. Mhm. Hawezi tegemea hii pesa wapo peke yake. Kweli kweli. Ndio security. Mhm. Kana ngaminga chanuka kaenda security. Chapa hiyo security bwana. Ulikuwa kampuni gani ya security? PM. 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 Mhm. Kufika huko ngaweza mimi siku at least ya wako nizumbua nikaingia training kafanya hiyo one month training kakuwa recruited anga kakuwa posted hapo Sarit Center. Mm, Sarit nakuelewa kabisa. Mm. Kafanya hapo toka hapo kafanya 2 weeks Sarit Center. Mm. Nikachapo hapo mtumwa Parklands members club sports club. Naiona Parklands eh. Hapo ndo nikafanya mwezi mmoja ya pili ya tatu. Na hilo maisho napeleka kama OG. Mm. Nijua OG wa Kenya, naona ni different sana kuliko na hapa na ni Katari. Mm. Totally different. Nika hii maisha itanichukua mzuri. Mm. Hapo niko Nairobi, bibi nimemtuma nyumbani. Okay. Baada ya nimepata mtoto tena. Wa pili kijana sasa. Okay, na maisha bado haijakubali. Maisha haijakuwa rahisi. Mm. Kabidi niende nyumbani tena. Ngasema ikazi takapa. Yes, I give this to fine. Okay. Kasa imagine ni mwezi wa kwanza nao hiyo pesa nilitumia tumia ikaisha. Ya pili wa tatu sikutumia. Mhm. Nikasiweka. Asiweka tena ndio anachukua loan. Kanda hapo isili. Okay. Kachukua nguo. Mhm. Ngataramuka na nguo nyumbani na vitu zenye za nyumba kidogo. Zingine nikauza, ngataramuka. Mhm. Na nikauza kuuza nguo hapo kwa soko. Sasa ulirudi Kiumbu bado? Sasa ngarudi nyumbani Kenya. Okay. Kaanza kutembea za masoko kuuza nguo. Kuuza nguo kwa mm-hmm. Shida huyo kunyeshewa. Soko, watu wa soko wanaelewa. Aye, ni maisha ngumu sana. Ni ngumu. Yaani kazi ya ku, ya mtumba, unajua nona pale reserve, unajua kuna si kama Gikombati soko ni moja. Sasa ni kufuata soko, unafuata soko. Unafua naenda kwenda kunyeshewa ni shida. Si eti soko iko stationed. Mm. Ni soko leo iko umesema Kenyenya. Kenyenya. Kesho iko wapi? Maybe Kenyenya Wednesday, Thursday unapata magenje, Friday tago, unaenda Nyamaiya, uje Mugunga. Nini kusuka? Hizo ni soko unafuata. Na si iko kwa maybe mega tent. Engine open tu ni miaka ni mmoja. Ya kumwaga. Mvua ikiasha, ikianza kunyesha. Kunga hiyo kungangana maybe uko na customers. Na zingine unazapata kasama mwingine ametoka kwa kujikinga mfua na nguo yako. Ukumwona. Si ameenda kwa paki. Ameenda. Hasara. Ni hasara. Uh-huh. Nikachapa hizo nguo, kachapa nguo. Nikavika hasa wakati. Hata na hiyo space ilikuwa sikuwa na space mzuri. Lakini nikavika wakati nasa kusongewa. Nikaona. Biashara ikaanza kushika at least. Maisha ikakuwa at least. Si yani kaanza kumeka faida kidogo. Kaanza kumeka faida kidogo sasa. Hata mwana mtoto wangu kamchukua shule mzuri. Enyata wakati nilikuwa shule nilikuwa naogopa kuingia hiyo ya matajiri. Pale nyumbani mnaita academy. Eh, academy. Ehe. Kaanza kasema, "Ai mimi maisha yamekuwa mzuri sasa." Uh-huh. Nikatulia. Nikasema wacha kitu na haya kufanya sasa. Kuna ideas kakucha maybe ni process niende ngambo. Okay. Nikuje Qatar, nikuja kuja Qatar kitambo sana. Sio ni mwaka gani? 2021 ama? 2021 to 2022. Okay. Kasikai na passport. Kasema, ah, this thing pesa niko nayo. Naweza process nyingine nianje familia ikiendelea kusukuma na maisha. Mm. Nikuja mimi ende kuja Qatar. Ende kuongeza stock. Mm. Nikapata mtu. Kumbe ni broker mkali sana. Wapi ulimpata hapi? Kuna jamaa alintroduce, of course yeye ameleta watu kidogo hapa. Hata kuna kazi yangu alileta huko. Hata kama alimkulia sana pesa mingi na yeye. Akasema, ah, hiyo pesa iache nikulie, lakini bora nifike. Okay. Tuanze na jina yake alafu ndio story flow vizuri hata ikue tamu. Huyo jamaa anaitwa Robert Osoro.
Uh-huh. Alikuwa anafanya kazi Qatar. Ni kama ni agent, ni pro kampasa. Agent, agent ako, ako located wapi? Ako hapo Nairobi. Ako na ofisi ama ni yeye ni broker? Nasikia ana specific office. Ni wale watu unapata anapigia watu nyumbani huko shagwa na kukuambia niko na kazi Qatar. Nikuambia kwa ofisi nini? Sasa ukichukua kama amechukua somebody, sasa unaona mimi. Na pale town unajua unaweza hire offices. There are so many offices for hire. Sasa huyu Robert kaniambia akamtumia documents, akamtumia kasa kumtumia na pesa. Nimeambiwa anachukua watu. Nimepewa. Na umeona kazini yako ameenda. Na ameenda. Unafeel kale usikose kuamini. Trust kidogo eh. Na yeye alikuwa anajitanga mtu wa kanisa tu. Kweli hao watu wa kanisa. SDA. SDA. Kwa hiyo anakuwa anasema njoo Mauritius. Hii inamaanisha nini? Hani azini yeye mtu wa hata ni member wa kanisa hapo kwa cheo ni cheo kwa kanisa sasa. Okay. Ehe. Sasa ikafika nikamsukuma naye akaniambia namsukumia do. Pesa ngapi? Basi leo nilimsukumia 60,000. 60. Kaniambia tuma 60,000 tuanze processing kama mtumia. Akafika akasema kila kitu nimeko. Enyewe alinifanyisha interview. Yeye mwenyewe. Interview zao nifanyisha online. Hii ya Zoom. Kila wakati interview. Eti hiyo tunaifanya tena tufanye nyingine. Tena ufanye nyingine. Kila interview, kila kitu, kila kitu interview. Na sasa huko na Kisii ama huko Nairobi? Nikiwa na Kisii. Okay. Yeye yako Nairobi. Na yeye akiwa Nairobi. Sasa nafanya hizo interview. Na sasa ukifanya hizi interview unafanya na Wahindi, Waarabu ama mtu mweusi? Niko nafanya na Waarabu. Na yule anaambiwa sasa walisema umepita, wacha tuongoje. Tuongoje visa. Hiyo visa na ngojea. Siku ya kwanza akanidanganya. Sasa vile tunaongojea visa tuma 100. 100,000. Sasa nikatuma. Sasa biashara imenoga ya mtumba. Sasa hapo nimesimamisha kidogo. Aha. Sasa unakula. Ngoja ni process sasa. Yeah. Ikafika sasa akasema ile mimi niko karibu sasa kwenda. Visa inatokea. Una feel ni siende sasa soko. Una feel hata karibu tu si majirani. Unatusi watu wa soko. Sasa soko ngaja kwa store hapo. Mimi naenda America, naenda Qatar. Naenda Qatar. Nikasukuma. Hiyo wakati sasa kulikuwa na kampeni hapo sasa. Kuna kampeni hapo inaendelea. Sasa walikuwa na kanga kwa smile. Kuna kazi nyingine walikuwa namlizia kiti. Wewe? Echa the smile kazi. Ati? Echa the. Agent. Echa the. Duke Mwenga. Echa the. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nakaa na yeye. Sasa alikuwa anauliza. Oh, ulikuwa unakaa na Echa the anaulizia kiti. Echa the ni nani sasa? Si, umejua wangi kudileta wa serikali wa commodities and ya farming. Mimi simjui bro. Sasa unajua si watu politics. Hebu ambia viewers wenye wamjui. Anajulikana. Nani msanii tena? So, kana kukaa na wao hapo kumescoti, kukambeni nini. Mimi nikiongojea kwenda Qatar. Kwenda Qatar. Sasa kwa moja visa kutoka. Kuuliza jamaa ngoja na tuje. Mwaka ndio imeisha. Na 160 ameshapocket. Ameshapocket 160. Na hiyo 160, hiyo pesa nilikuwa nayo deal inatoa matumizi ya nyumba. Kweli. Kutoka hakuna mali nyingine. Airudi jua huko kazi kidogo tu. Hii AC imekuwa juu kidogo, unaweza zima mwasi. So pesa inatoka kila siku, hakuna ya kurudi. Hakuna ya kurudi. Mhm. Ikafika ngasema kai. Mwezi mmekalia ngumu. Akasema akanyanya ngamuliza sasa kuna shida gani? Wewe akasema hata mimi sijui shida. Maybe hapo nyumbani kwenu ndio kuna shida. Acha ni cheke tu juu. Hii story I just want to keep it natural. Mimi hata sitaki kufanya interview. Wewe nipe story. Ati watu wa nyumbani ehe. Ikabidi sasa kama si ni ame kutoka kama nyumbani ni si pia ni wa nyumbani. Hakuwa wa nyumbani. Oh, sasa uhame utoke. Sasa nikasema ni ame kutoka nyumbani. At least ni kama mahali. Mpose hiyo visa toka. Kama nchawi wanazuia visa. Watu wa nyumbani. Kama ni wanazuia visa. Maybe. Acha nisikia mfenye nasema. Okay, ukasoka. Kama kutoka nyumbani. Yoto nga kama simba.
Okay. Masimba hapo. Ajoro then Masimba ya Kayole. Unajua kuna Masimba Kayole wa. Hapo tu between Igesu na Keroka. Okay, okay. Sasa nikasema panika. Kikao kimoja ya pili. Bado nataka pesa nikinu. Unajua maisha. Sasa umehama nyumbani unalipa chakula rent. Kila baka mboga. Nilikuwa najua hata nyumbani nilikuwa najua mboga. Hapa ni kununua. Maisha ikawa na kanyasa kunikanya nguvu. Hivyo nangojea visa bado. Nikaanza kuuza nyanya kwa parapara. Wewe unajituma bana. Nikatikati ya mama. Nyanya. Sasa kwenda nyanya, kabichi, matunda. Na mimi nimetandika hapo chini kiuza. Ukingojanga visa. Nikingojea visa. Okay. Na niko na imani inakuja. Imani ni nzuri? Eh. Mm. Ikafika wakati, jamaa akaanza kusema simu. Nikimpigia simu, apokei. Sasa zingine kumpigia, aiko. Kajua akafika kawaza kata ni blog. Kimwambia sema nimefika, nipe pesa zangu. Kusikia nipe pesa zangu, ati honda kupea hacha pasi niongojea cheki kuje, nini imajui kuna pesa nimetumia. Ah, ni wale watu wanasemanga, wanasemanga konti nangu imekwama. Imekwama port. Sasa nashindwa. Cheki gani ndani ya majue? Mimi si kutumia cheki. Ulitumia cash. Ulitumia mpesa cash nga kutumia. Si unitumia la mimi. Anyway, nili ngojia, ngojia. Nikauza hizo vitu, nga zama janinele na Nairobi mtafute sasa. Kaya Nairobi nkaenda central police station. Okay. Kawa ya reserve nyiko. Na nilikuwa na evidence na details. Kwa vika huko, kuambia imagine waliniambia ti mwacha tujaze file. Nita pesa ya file. Tujaze file nitumshike. Evidence. Mm. So wanataka wa complainant wengine. Nikamwambia namba ya simu ndio hiyo. Mko na uwezo wa kumuleta paka huko. Mm. Jua kuiti Nairobi. Simu ndio hii. Mm. Mbona msimpigie ama mtulaki akuje. Mimi kitu nataka nipe. Mpesa tu. Mpesa. Mm. Iti pasi tupee bicha yake. Venye nilikuwa nanika hizo statement, kutacha hiyo jina lake peke yake na mwenye alishtuka. Kumaanisha na mjua. Wanamjua. Ni broker wa pale town. Kidogo tu. Ikafika. Nikasema. Kutacha hiyo jina hiyo tu. Akatoka nje. Nikama alienda kumpigia simu. Kurudi akaniambia eti tupee picha yake. Ni kama alimpea hata vile akamwambia ana picha ya. Ana picha yangu kijana. Kama eti una picha ende uongoje tucheze file tutakupigia simu. Nimwambia najua nimetoka nyumbani nikisi. Nilikuja hapa jana nikarara. Ndio nimeamkia sasa asubuhi. Nueleze vile iko nishughulike nirudi nyumbani sina pesa. Ndio ananiambia hata itabidi uongoje. Kamwambia nangojea aje. Fanya jitaka kufanya. Polisi wa Kenya. Polisi wa Kenya. Njao nilisikia hasira. Nikaona kufight kwa polisi inaweza kuwa mambo. Na huyu mtu anakuambia yaani ngoja unataka. Ndio kwanza. Unataka kufight polisi. Umekuwa. Unajua mkiona hata watu wakipia polisi sio wanapia kwa kupenda kwao. Sipata hiyo polisi naye amefanya huyu mtu makosa vibaya. Mwani nimekulipa pesa. Mmoja kukuambia kitu hii unireport. Wewe ni mtu kwa watu unisaidie. Arabu ananiambia venye nataka kufanya nitupee picha yake. Na nimekupea namba. Na nimekulipa hiyo pesa. Mmoja usaidizi, utaki kunisaidia. Yeye nimesikia hasira. Kumwangalia ana nguvu. Lakini nikaacha tu. Ndio mfight lakini nikaacha. Katoka immediately mpaka DCI headquarters. Ulikuwa determined kweli. Kana decide kwa tasi. Kavika kwa geti, nika mwambia bedi. Nikaitumia triki na mimi ya bunga zama hapa nitunimu chancha. Ya huku unajua Ezio Kenyuri. Ati? Ezio Kenyuri. Nomited senator. Okay. Kwa nyumbani. Na nikona namba yake. Nikaiflash. Kavika kwa geti, nika mwambia huyo. Una maskari na juu ya maskari hapo unapatanga maskari. Of course hapo get. Nikifika huko nitaulizia maswali mingi mingi. Labda wakisikia ni kitu inaambiwa kama hiyo tena kuonea mkubwa atanifukuza. Kaambia mimi ni trustee. Nimetumwa. Nataka kuona mkubwa director.
Ziani escort ya kanipera kabaka huko. Allah. Aha. Kwa kuwa director. Akatoka ya wezi zikia jana muambia. Director naye alikuwa mtulivu, mtu mzuri sana. Ajua alikaa, nikaanza kumwelezea mkitimileta hapa ni hivi, ni hivi, ni hivi. Yeye alinishughulikia akaambia, akaita deputy. Akamwambia, enda na huyo jamaa akueleze hiyo story, utake action. Saizi tu. Tukaenda kwa ofisi yake, akamwelezea akaandika. Akasema, akaandikia mkubwa wa CID Nairobi area. Akaniambia, upeleke ipao kwa mkubwa huko, Nairobi area. Akamwambia ikwe immediate effect, na kwa mwalikia huko. Kufika huko, kapata hiyo demo kwa mesha toka. Kesho yake ni holiday. Kabidi, kambi wanabidi uongoje holiday ishi. Eh, of course, ofisi ya serikali. Kasema tena, sasa, njoo nimelala sana ndani, tabidi nilala hapo Nairobi. Sitaenda na nyumba ndani nikuje. Kweli, kweli. Nakaa Nairobi, nakaa Nairobi. Kisha akakuja, akanivoa, akanipea kisobrani hapo. Tukaona kutafuta huyo jamaa, kama aliambiwa. Na alikuwa anakaanga wapi, akakaa hofu. Sasa jamaa akaniambia, inahitaji sasa pesa, kidogo tu. Eh, kidogo tu? Kitu kidogo yani? Tupewe court order. Tukipewe court order, chukue Safaricom, watupea call data. Pali tutampata. Na hapo nimekaa Nairobi sina, nimeshikwa kabisa. Sina hata shilingi. Nasema tafanya nini. Nimetia hizo pesa, tuende tupewe call data, tuchukue Safaricom. Akitupea hiyo call data, ndio tunasamtraki vizuri. Sikuwa na pesa, akamwambia, sina pesa. Nikaenda nyumbani, nikipata ntarudi. Nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani tu hivi, hiyo ndani ya nikatuma kapigiwa simu mtumiwe fare nirudi nyumbani. Ndani ya gari ni stress tu. Kufika nyumbani, ningekuwa na baby cards sasa. Kufika hospitali, zikunywa zimeza ta mata yangu. Sasa hizi zikaingia. Kufika hospitali, kapata ya email. Toa kidona kubwa sana hapa ndani. Kaanza kutipiwa. Kutipiwa, kambiwa na mambo stress nini. Nikaachana. Nikasema, sina kitu, sina pesa, nitafanya nini. Kaanza kutafuta scripts. Kabeba magunia sasa. Kisi? Kisi. Kwa bomu za watu, nikitembea sasa kutafuta scripts. Nagunia kwa mgongo. Nikatafuta hizo scripts. Hii si story ya jaba? Zii story ya chapa, nakuambia ukweli. Paka watu wa soko ukanisha, kwani, mbono, wakinipata, mbono kuchangi. Mbono kuchangi soko. Unaona jua ile time uliuza nguo kwa kuwa sawa, nyanya, yani mandazi, bali ulianza mpaka kumali ulifika. Sasa tena wakikuona saa hii. Wakiniona, kuna wengine hata walinitukia na gunia, nimefoka gunia. Mwingine alishtuka akasema kwani nini mbaya. Sasa mimi ndani yangu kafikiria ameona nimekuwa kichafu. Wazimu. Njoo hii sasa kunipa kuna chafu. Lakini unajua ai watu wasilale njaa. Sasa yuko na watoto wawili. Sasa niko na watoto watatu. Ah. Yeah, msichana mmoja ndio mkubwa na vijana wawili. Okay. Sasa nikipiga hesabu nikae nyumbani. By the way, watoto wanakanga waelewe sana. Si kama watoto wana watoto ni baraka. Sasa nikifikiria venye wakonga welevu na wanataka chakula tena bado shule nataka kusoma. Ndio maana nikapepa waza magunia. Ni watafuti. Nimechapa hiyo scripts. Kunua scripts. Naenda kwa mapoma nasanya, nasanya, nasanya. Nanye. Sasa hapo ndio hata kukato na kato na umia. Kuenda sa hizo ya sauti mugirango huko chini. Hiyo ni kwa mguu. Natoka hapo nazavika huko chini kama sangapi. Saa zingine navika mvua inanyeshia njiani nikitembea. Kuna miti hapa forest kubwa hapo milima. Na kikuja nikipima mzigo naingia kwa nimenyeshewa kabisa. Mpaka watu wananiuliza dadi sione kwa soko rudi ile gasi ya soko ni hatari. Kuliko hii. Ivenyeza watu hawajui ngapi. Natafuta pesa nikipata
ndarudi. Ya kweli. Nimeng'ang'ana hizo scripts. Nimeng'ang'ana haswa. Pake kafika wakati tena, tukaona, ni kuna kapesa nimepata pata kidogo. Kaambia ngaka alisa wazazi chini kaambia, sina pesa zingi, kuna pesa zingi nilemea. Kwa nimelemewa kipesa kidogo, kaambia nime, nataka kuposa sasa niende ngambo. Sa, before hata ufike hii story ya kuenda ngambo, huyu jamaa mwenye alikuwa na 160k, mulimaliza na ajali kurudishia ama... Ako nirudishia. So vile ulirudi nyumbani ukakuwa na ulcers, ukaacha na hiyo story. Nikatulia. Lakini najua chenye yangu ni changu. Sicha mmoja bado. Okay. Lakini oh, mpaka saa hizi hajakupatia. Hajanipatia, sijampata. Lakini roho yangu ni lakini unajua utampata. Una pesa yangu niko na ako nayo yangu. Okay. Sasa eventually sasa ulikuja aje kupata kazi ya Qatar sasa. Sasa hapo ndio nimetafuta. Naona nimetafuta hiyo pesa ya scrap nini nini, kuuza vitu zingine, tukisaidiana na pipi. Nikakuwa na pesa. Kuja angaza utafuta aje sasa. Na okay. Nikimisha mapeste mimi ametoka mimi Qatar. Nipea chenta, nipea chenta. Ongea na simu. Akiongea vibaya na achana. You already ushachunua. Akiniongelesha vibaya ama akiniambia tu ma documents. Ninaachana na yeye. Nikapata mshale mwingine tukisoma naye primary. Primary. Hiyo ilikuwa mwaka kitambo sana. Mtumie salamu. Mtumie salamu. Eunice. Alinisaidia. Nata Eunice mshale ta Eunice. Akaniambia, hey, umekaa mkubwa wanamambia yeye. Nilikuwa wapi na yeye. Akaniambia nilikuwa Dubai. So nipea chenti wako bana. Akaniambia yo chenti wako ni Mkikuyu. Anaitwa Billy ha. Okay. Kamwambia ni akaniambia amechukua watu wa kwetu wengi sana. Okay. Si nikachukua namba ya kumpigia. Kitu ya kwanza aniambia yeye nataka kuna Qatar ya. Kucho kwa ofisi tuongea. Sasa uko nyumbani? Ndio nyumbani. Okay. Kucha hiyo mambo tunaongelea tukio kwa ofisi yangu. At least ningakuwa na roho. Ukafeel huyu Mbona aniita ofisi? Ula atishi kuita ofisi. Au wengine niambia tuma documents tutaangalia. Ada registration. Nikajisukuma Nairobi. Tukafanya nita tukaongea hapo negotiation tukaongea negotiation hapo. Hebu before endelee ku negotiate, hebu unajua umetaja kitu ya maana. Ulipewa agent na akakwambia kuja kwa ofisi yangu. Kuna watu wengi sana wanauliza vile ulikuwa unauliza tu marafiki agent. Sasa pia wewe ambia rafiki wa agent atampata aje na mpaka vile ulifika Qatar. Huyo agent. Na ako wapi? Pilia. Ni agent yenyewe inaitwa Pilia. Bill Clare. Okay. Hasa huyu Bill Clare inapatikana hapo Moy Avenue. Southern House. Okay. Room 107. So tukiwa na hiyo contact zake na nini tuweke kwa comment watu watafute hapo. Watapata tu mzuri. Okay, sasa. Mama mzuri sana. So akakuita kwa ofisi. Nikaenda tukaongea. Tuliongea na yeye tukasikizana. Tukaelewana commission kaniambia kamwambia pora. Mimi niende. Kaniambia kwa na imani. Haya, sasa, vile alikuja kwa ofisi, nataka tuelezee tu watu small process, vile ulifika kwa ofisi, mlinegotiate aje, mpaka mkakuja kwa green commission, indio registration fee, like, watu wanataka kujua tu kwa process. Anyway, nilifika kwa ofisi, kwa kwanza nilijua kuna passport, nilijua kuna passport. Utaka tuanze process? Kama mimi nataka tuanze process. Okay. Na kama kuna uwezo, hata kama zaidi kuna interview niende. Akaniambia sisi hakuna interview. Mimi ukikuja hapa kitu ya kwanza registration nafanya. Ya pesa ngapi? Ya 5000. Okay. Non-refundable. Hiyo ni ya kujicommit uko serious. Okay. Serious. Ukubali hata kama ni ya kupotea ukubali. Ukubali. Okay. Kitu ya pili lazima ufanye medical hiyo siku tena. The same day. Before interview. Before interview. Ndio usikuje ku waste time. Yaani kama anataka kufanyisha hiyo medical ukifanya kama uko na shida akuache mapema. Hakuna haja interview hata. Hakuna haja. Utamwestia time. Utamwestia. Na hii medical unalipa? Hii medical unalipa na 5000. Okay. So hiyo siku ya kwanza nililipa 11000. Nikasema kama ule nilimtumia pesa ka nisembuse hizo 11. Unakubali tu iende. Akampea. Kakaa wiki moja ya pili. Sasa nikaona kwenye na post online hakuna mpaka namba yake ya play hiyo ya kando na ya office. Okay. Akanipea sawa.
kaniambia the moment nikipata interview na kutumia silipita wiki moja ya pili interview ndio akaniambia kuna interview ya security. Okay. Kufika hiyo interview ya security kumbe alikuwa amefanya 2 days. Wamefanya siku mbili mfululizo. Tumekuja siku ya tatu. Ah. Ilikuwa ya Qatar. Ilikuwa ya Qatar. Okay. Ndio inaitwanga lectures. Naweza kuwa siko familia nayo but ilikuwa ya Qatar. Ilikuwa ya Qatar. Mhm. Sasa watu walikuwa wamechoka wengi. Na huyo alikuwa ni Israel. Alikuwa amechoka. Alikuwa anatuambia wao kufikia hapa nimechoka kufanya interview. Hata watu wametosha. Na huyo alikuwa mjomsho. Na hizi ndio kwa mwisho. Bahati nayo. Bani kufika kutambulika namba ya interview. Zaji. Yaani in short Kenya saizi mtu tu akikosa atamke we are hiring kimakosa tu. Watu wanacha. Kama hiyo siku watu walikuwa michao wengi sana. Uh-huh. Wakasema kuna siku wamefanya kutoka saa 2 mpaka saa 5 ya usiku interview. Hakuna kazi Kenya. Hakuna kazi Kenya. Imagine watu wote wanafanya interview. Na kesho yake ni wengine, kesho yake wengine. So eventually ukufanya interview. Sikufanya interview. Nilifika huko tu hivi. Wakafunga. Wakafunga. So ukarudi nyumbani. Tukarudi nikaambiwa sasa ongoje next round. Wiki ya tatu ndio hiyo. Tena akanipigia simu. Kuna interview tena hapa imetokeza. Unaweza fanya si ya security lakini ni ya houseware. Houseware. Ama warehouse okay yeah, warehouse okay unaweza kuja ufanye kumwambia sina shida juu mimi sasa niko na hii roho acha tu acha nitoke unajua unafikaga mahali unasema acha niende hata kama ni hiyo sasa nikakuja hapo akaniambia hadi kutumia china nikatumia CV zako na watumia kila watu akaniambia na watu wamesema tunatuma wana select tu huko nikatuma akatuma niambia umekuwa selected. Na alikuelezea ni kampuni gani ama yeah, bado? Hakunielezea ni kampuni gani. Alikuelezea tu ni warehouse. Yeah. Kazi ni ya warehouse tu. Oh, warehouse tu. Okay. Akaniambia umekuwa shortlisted. Unaweza kuja interview. Okay. Akaniambia kwa hiyo watu kwa umetuma watu watatu. Akasema watu wengine ndio wachaguliwa kwa watu wake sasa. Okay. Alituma kwa hiyo kampuni ama alituma wapi? Niambia alituma zipi za watu. Lakini hakuelezea ni wapi. Hakunielezea ni wapi. Ah, okay. Sasa akiwa amechagulia watu wanne kwa hao watu wanne huku mmoja wao. Utakuja kesho. Nitamwambia sawa. Singejipanga safari usiku ngaamka na ngapana Nairobi. Tukakaa tukafanya interview ya kwanza. Kasema hiyo time ningekuja mapema nisikie kama hivi. Usiku wa mwisho Nika interview ngachukua namba ngachukua namba 18 sio namba 18. Nasema hii ni at least. Ulifanyia wapi hiyo interview? Kuna mahali hapo mtuanga sijui kisimark kama hiyo. Kuna agent nyingine hapo kumfanyia hapo ndani. Kitsam. Yeah. Okay, sasa ule mwenye alikuleta alikupeana kwa agency nyingine. Akanipea kwa agency nyingine. Agency ya pili. Akawafanyisha interview. Yeye ndiye aliwafanyisha ama ni sasa ni Mwarabu atufanyisha. Aha, Mwarabu akawafanyisha the first interview. Yeah. Okay. Tukafanya the first interview. Tukapita. Okay. Tena wakatuambia mnongo. Hii group tuko tunaona kama group. Okay. Tukasoma mwa China mkae mnongo cheza interview nyingine ya pili. Ya Mwarabu wa pili. Okay. Tukangoja interview ya Mwarabu wa pili sasa. Tukangojea. Kwa selected watu 7. Kutoka kwa hiyo interview zote mkaselect watu 7. Watu 7. Sasa na mambo ya saa ya kulipa agency na process after hapo ilifanyika haraka ndio hata tusieke watu sana. Sasa kutoka hapo ilifanyika haraka. Niambiwa umepita hivi ngakuja ofisa kaniambia umepita congratulations. Okay. Sio hivyo umeenda. Yes. Aliniambia kuna story nyingine umeenda sasa. Haifika nyumbani mimi tuma pesa ni tukaendelea kungojea visa. Agreement ni ya pesa ngapi? Sasa agreement tulielewa na yeye anakupea 200,000 commission. 200,000. Okay. Sasa hiyo ile 11,000 iko kando. Yeah, sasa commission sasa officially sasa commission ni 200,000. Kazi ya wewe. Iwe hesabu ni yako. Ni yako. So unasema hii agent like wao walikupeana kwa agent nyingine tena umelipa medical mara ya pili in short tu watu wanakulia medical
Enye walireject ya kwanza and then ya pili sasa ni gani tena? Kuna ya pili ilifanya wakanisema unabidi kwanza kufanya tena kaiunga ujibisha tena pesa. Eh. Ndio niwaulize tena pesa nyingine. Eh. Kaniambia tena tutafa. Tutafanya. So wako kulipa. Hujamaliza masiku juu zisizofanya. Eh. Juu na hii process by the way kama ni part ilichukua mwezi. Ah, process will take mwezi, as in haiku come more than a month. It means, yani, ukiinda kwa agent, usiki agent ameanza kuchukua mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, anakuambia ngoja, hiyo, pesa imeenda. Hiyo pesa imeenda. Na kwa wa agent ulipatana, ya alikuambia uache passport yako kwa ofisi yake kweli? Uyo wache ndinaya niambia, kwa sababu, unaweza kutakichiko mahali, maybe, nchikani hiyo passport yako, wache ikatu ofisi. Okay, ile siku za kwanza ulikuja ulimwachia passport. Nilimwachia passport. So ulimwamini. Nilimwamini. Aliniambia hivi, umeniambia kwanza nataka kuniambia uniamini ndio utafanya mambo. Eh. Ndio niulize hivyo tu. Kamwambia nimekuamini. Sawa, mimi nimekuamini basi. So kuna wale unaweza achia passport na wakupata tafutia. Kuweka unaenda hata ulitisha passport mpaka uchoke. Oh. So akaniambia eti kwa mwa atachukua muda kitu ukifanya wakati nifanye medical ya kwanza enda tafuta pesa weka ready yaniambia tu hivyo hapo ndio ulimwacha passport hapo ndio ulimwacha si ile ya kwanza ile bwana as in si ile time ya kwanza ile time ya kwanza ndio ulimwacha passport ni wakati nilipata registration nikamwacha kamwachia ukafanya medical kamwachia pia alikuwa sure anapata kazi alikuwa so kitsamu ni agency nyingine iliwafanyisha interview mkalipa 200,000. So it means ile agent yenu sio yeye alikuwa na kazi. Maybe sio yeye alikuwa na kazi. So pia alikuwa na agency nyingine ilikuwa na kazi. Mm. Oh, kwa hivyo sazini agent mwingine ana kazi anakurifa. Kwa hiyo inaweza kuwa probably the first agent analipisha 100,000. Yeah, maybe. But the third party and the fourth party kuna mpaka fourth party. Ni wanakulipisha na pale imefika 200. Kuna wanyana nilisikia alipa 250. Hata wanya nitukuja na wangu na wanya nitupana na jindu wako wamilipa paka 300. 300,000. Kazi ulikuja ni kazi. 50, commission direct. Eh. Izu vitu zingine nifanyia. Amesema ametumika 300,000 yonitoka. Kufika, okay, hiyo kazi unalipua pesa ngapi? Hiyo ni ulipele kwa warehouse. 1,000. In Kenyan money how much? It's around 35,000. So it means hii 300,000 utachukua mwaka kama ni deni kurudisha. Kurudisha deni. Meaning, hii 35,000 unayatoa yako ya chakula kidogo, utoe matumizi ya kawaida. Hakuna kusave, mwaka mzima unalipa deni. Mwaka mzima unalipa deni. Ni mwaka na? So, Kenya hakuna kazi. Na si kazi ya mtuwa? Si ya CS mtuwa hii yenye mlikuja nayo? Ah, hapana. Ile nayo inafanya kweli? Nimesikia unajua hawa watu ni fani sana. Yeah. Siko ubaya, mimi sina ubaya. Wametaja siju watu wametoka siju wapi. Sahi wako Machakos. Sijasikia wakisema wanaenda Kisi. Sijasikia jina Kisi. Sijasikia Kericho. Sijasikia Kisumu. Si hawa watu tunasema wako na ukabila. Hawa watu. Wanya wanataka utoko kwa nyumbani. Sijasikia wakisema watu wanaenda. Nairobi. Wanaenda Nairobi ufanyi hiyo nini. Wanaenda tu wakinyamasa tu. Juu kumaanisha hakuna kitu walipata. By the way, vile ulifika Qatar, uli expectation yako ilikuwa aje na umepata maisha iko aje by the way. Tukimaliza hii show. Expectation ya kwanza ni my first expectation. Na nilishtuka. Tambo nilikuwa najua Indians. Yeah. Very rich. Okay. Sasa nimeshtuka tunafanya kazi na wao. Kazi ya warehouse? Ya warehouse. Wako hapo tu wengi. Kwa hivyo kwa hivyo ukifika hapa ndio masikini. Lakini mpata kuna masikini zaidi. Hoi hae. Kume ni ngosi tu peke. Karibu Qatar. Karibu Qatar. Na maisha iko hivyo bro. Unaweza ambia nini wale watu wanataka kuja Qatar by the way? Wakaa na moyo. Lakini kuna kudanganywa. Wakubali kudanganywa. Uh-huh. Na kina kikudanganywa naye, lakini achi hatari before hatari. Kwa hivyo, I watch video, I learn kuna scams, na kama mtu example kuna mtu doa, yani huwezi kosa rafiki, mwenye anajua rafiki, mama yako, baba yako, haizi jua, haizi kosa mtoto wa jirani ya kukata. Fanya research, uliza, piga simu,
Mimi niko na watu wengi wanani DM wananiuliza niangalie hii agent ni ukweli, niangalie hii offer letter ni ukweli. But you are lucky, karibu Doha. But vile umefika maisha umeone kwaje kikazi. Si mbaya, si ngumu, lakini nifanye si adapt vizuri, lakini si mbaya. So tukutafute baada ya mwaka tena. Tafute baada ya mwaka nikiona maisha imekaa ngumu nitakwambia imekaa. Ikiwa mzuri. Ehe. Lakini watu wengine nimeona hapa kama ingekuwa mbaya ungeshatoroka. Na ujiambie watu uko na siku ngapi Qatar? Hii imeanza wiki ya pili. Juni ni kile 29. Ah. Today is 23. Aha. So, na ilitake how long kwenda, vile ulifika hapa by the way, watu wajui kama mtu unafaa kwenda medical. Ulienda medical, ilitake how long, na kama umepata pia ID yako? Medical, ilienda, I think ilikuwa half a week. Hamuku maliza wiki? Siku maliza wiki. Mkaenda medical? Mkaenda medical. Ilikuwa aje? Medical na hayo, tutorewa damu kama ya Kenya, baka nangashindwa, ni juice imetolewa damu, zima. Tena umetolewa ingine? Tena umetolewa ingine. Ai, naijarudi. Naijarudi. Ehe. Tukafanyi wa medical, tukambia tukongochea masharti. Tukongochea masharti, ukipata yu medical, uende ID. Okay. So, tukambata yu medical, tukaende ID tena. ID isha toka? Bada, ndo tunangochea sasa itoke. Koja, baby before funge story, uja maa tukutana na yae kanipeka story fulani. Ati kuna time mkwa mtaka kuenda heaven, ehe? Hey! Hii story, ebu ni, before camera man, ebu super director angalia kamera isizime. Kwa dakika 17. Izo dakika zimebaki. Ati karibu mwende heaven, ehe? Ilikuwa 1997. Na wisi kijana? Ayi, mikula kuna miaka kidogo. Okay, 1997, ehe. Hiyo 1997? Eh. Najua mzazi, unafuata mzazi jana kuambia. Okay. Asa mzazi akipata kena kanisa furani, ndo nae? Ehe. Uwezi enda kanisa. Kama ni ajewa wanyonyi? Unaenda hapo tu. Asa ilifika 97, ehe. Kuna sama tuenda mbinguni. We, kanisa liko nitu aje? Nitu kone mimeo mwana. Ati? Imeyo mwana ndani mwa zio ndani mwa imeyo mwana ndani ya mtoto hapa yeah. Inamaanisha nini? I know it in local language. Okay, imeyo mwana. Ehe. So hapo ndo tunashiriki. Kafika toka hapo nyuma tu hivyo vizuri kafika 97. Yeah. Akasema wameona maono. Tunaenda mbinguni. Bishop pastor ama andiko anaitwa. Ehe, akasema nimeona maono. Kama nani huyu jamaa Mombasa alikuwa alita nani huyu? Super director. Nani? Ouo Ramana. Mwenye alipeleka watu kwa jangwani Mombasa, mwenye ako ndani. Ehe, kama huyo. Mackenzie, ehe, Mackenzie huko kwenu Kisii. Sasa Mackenzie wa kwanza alituambia 97 kwenda mbinguni. Ehe. Sijui itokelezea nini. Tukaanza kukimbizwa na maskari shiko. Eti tukijua hii kwa kanisa ya kuenda kugata kwa kanisa. Ilikuwa gathering ilikuwa maybe mnakutana kwa kombodi ya mtu. Pombe ya mtu maybe. Yeah, so pastor wenu wako ana kanisa. Alikuwa na imamu Majengo. Eh. Unaenda kwako, sasa tunaanana mahali fulani. Na ilikuwa inapepa watu wengi sana hiyo kitambo. Ilikuwa imeletwa kitambo sana na mzungu. So ikafika hiyo 97 maskari wakasema tunafaa mwemo. Oh. Kukimbishwa hata asa unakimbishwa ushikwe watu wali. By the way, my dad alishikwa mara mbili. Juu ya kanisa. Juu ya kanisa. Hizi ile kanisa nilisikia mliambiwa muuze, wengine wakachimba matangi, wengine waka vitu zilipo. Mali yetu ilipotea mingi sana. Ilipotea. Watu wakauza mashamba. Paka mzee niliona aliuza mashamba. Mzee wako aliuza shamba? Aliuza mashamba. Ndio muende mbinguni. Anaambiwa, mwambiwa tupee pesa, tusaidie maskini. Maskini waende mbinguni? Asa ndio na iko na shindo. Unajua wao watu kama wao kutuangalia walikuwa chini. Hasa ikafika ni juzi tu nianza mezo kufuatilia mashamba zingine na watu. Kukimbishana na tu kabisa mtu alikuwa amepewa, mtu anauza 40,000, 50,000, 40,000. 40,000 hiyo si eti tumekula hata chakula. Imepeana yote hiyo pasta ameenda kupeana wapi? Kwa maskini. Kwa maskini. Na si maskini, hata niaga alikuwa mtu yake, anasepea kila mtu maskini. Kumbe watu wa Kenya wanadanganywa. Yaani hii Mackenzie ya alianza kitambo. Tukakimisho toka nyumbani tuko tunalala kwa manyumba. Kwa vichaka ndani.
ficha kandani. Ninachungulia maybe naangalia maskari wako toka ndani ya miwa, chai. Nikiona maskari, kila uniform na kimbia nawaambia msitoke. Wewe ndio ulikuwa una na baada ya demu mamangu alikuwa mgonjwa masikio kwa nasikia tani. Hakuwa nasikia kabisa. Sasa ni signs. Shida. Tubu. Kuonyesha nini. Kuna kijana wetu alikuwa ni wasa mdogo wangu. Sasa ndiye alikuwa mdogo. By that time 97. Nisaidie mamangu asilie. Sasa zingine amechoka. Kimbia hapo kujificha tushikwe. Mali kaipiwa nini vitu kayo. Sikapotea mingi sana. Na huko katatu tushenda shule pato. Funga show bana, funga show. Hebu ambia watu kitu watu wa nyumbani. Hii story yako hii. Hebu ambia watu wa nyumbani kitu. Mimi ninawaambia nimepitia maisha. Na maisha ni kufumilia sana. Na lazima, ukiwa successful, lazima ufumilie maisha. Na lazima upitie magumu. Na kuna magumu sitaelezea nimepitia. Umepitia juu. Hakuna durumiwa na ndugu zako. Na mko wangapi kwenu by the way? Kwetu tuko vijana wanne. Vijana wawili walikufa. Umebaki wawili? Umebaki wanne. Mkua sita? Tulikuwa sata tuseme toto yungetu, mkua sita. Masana wawili wa vijana wanne. So mkua waine saizi? Tuko waine. Ukiwa firstborn? Ukiwa firstborn sasa. Thank you guys. History yo jama, akona story mingi. Tutamuleta tena kwa show, tupige story, interview, hata iku interview. Nikuwa ataka kujua tu jama, ameniambia hata nimemujua sasa. Uja jama karibu end heaven mwana. Shukran guys. Road to 10K. Subscribers. Issue najua imekuwa refu, but it's just an interesting story to keep you guys moving, motivate wasi, and then just to get to know each other. Alice, thank you for coming to the show. Welcome. Shukran bro. And see you, Mr. Director Apo. Big up.